mpaka 2010 ambapo alivamia kiwanja hiki. Huyu baba kanisumbua. Sina hata 100. Tumeshafilisika hapa, usinione hapa na mwanangu. Watu wengi wanateseka kuhusiana na mambo ya ardhi na nini. Lakini kwa kupitia mpango huu sasa leo mimi nina furaha na nina amani kwa sababu hili swala limeenda toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi najitambua. Kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia imefanikiwa kutatua migogoro na kutoa elimu kwa wakazi wa manispaa ya Shinyanga, ikiwemo kukabidhi kiwanja kwa mjane kilichokuwa na mgogoro wa miaka mingi. Katika kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, imefanikiwa kukabidhi kiwanja kwa mjane Fatuma Maganga, mkazi wa kata ya Ibinzamata, manispaa ya Shinyanga, baada ya kuhangaika takriban miaka 6 tangu kutolewa hukumu ya mahakama kuu. Kiwanja namba 61 kitalu Zedi, kata Inzibamata, manispaa Shinyanga, kiligubikwa na mgogoro kati ya familia ya mjane Fatuma Maganga na Nyakato Sadiki, hatua ambayo iliwafikisha katika vyombo vya sheria na kutolewa maamuzi ambayo hayakuweza kutekelezeka hadi kampeni hiyo ilipofika katika eneo hilo. Mjane Fatuma Maganga pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Ibinzamata Muhammad Mustafa wameishukuru Wizara ya Sheria na Katiba kwa utekelezaji wa hukumu ya mahakama kuu toka 2010 ambapo alivamia kiwanja hiki, na kila akielekezwa hataki kusikia. Tuka hapa kwenye mahakama ya ardhi alinishinda, lakini nikakata rufaa kwenda mahakama ya kuu Tabora. Maamuzi kuu ya Tabora yakatoa kwamba Frank ndio mshindi wa kiwanja, ndio mmiliki halali. Akakata tena rufaa. Akaenda mahakama ya rufani kwa wajaji watatu, na kwenyewe nikamshinda. Nikarudi hapa sasa kukaza hukumu, na hukumu hii utekelezaji wake utoka 2017. Nimeteseka naye sana, lakini nashukuru Mama Samia alipoleta huu mpango. Kwa kweli leo hii ninakabidhiwa kiwanja cha Frank Daudi ambaye ndo mwanangu, ametoka Dar es Salaam, yuko chuo kikuu. Kwa msaada wa kisheria wamemtumia nauli, maana niliwaambia mimi ni mjane, nishafiwa, kesi inshafilisika muda mrefu. Wakasema usijali mama, Frank akawezeshwa nauli, leo yuko hapa na anatarajia sasa kwenda kwenye masomo, lakini akiondoka yuko huru, anajua kiwanja chake tayari, yeye ndio mmiliki. Kwa majina anaitwa Frank Daudi Maganga, ni mzaliwa hapa Ibinzamata. Kwanza kabisa nashukuru hii kampeni ya Mama Samia kwa kuweza kuleta kwa ajili ya kutetea haki za binadamu pamoja na kuweka usawa katika jamii. Watu wengi wanateseka kuhusiana na mambo ya ardhi na nini. Lakini kwa kupitia mpango huu sasa leo mimi nina furaha na nina amani kwa sababu hili swala limeenda toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi najitambua. Kwa hiyo limetumia muda mrefu sana, na pia niweze tu kushukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kufanikisha zoezi hili mpaka sasa, na waendelee pia kwa sio wasishie hapa tu, waendelee pia na sehemu zingine ambapo kuna migogoro kama ya namna hii. Pia namshukuru sana mama wangu kwa kusimamia hili mpaka sasa hivi mimi kufika hapa. Kwa hiyo nashukuru sana hii kampeni ya ndani ya sheria. Ni mama ni mjane. Iwapo kama itawezekana, kama atashindwa kulitoa ile banda, ofisi ya mkurugenzi lete skaveta itoe imkabidhi huyu mama, hana kweli uwezo. Na mahakama imeelekeza msimamieni, mkabidhini kiwanja chake kiwa wazi. Atatoa wapi hela sasa? Kama kijana mwenyewe anasoma kwa msaada wa serikali, mikopo ya serikali ya bure, yeye atatoa wapi? Hata ukimwambia hata 1050 hana. Yeye anahangaika, anauza nyanya, anauza nini, anapata hela ya kula. Kwa sababu mimi ni wananchi wangu na wafahamu, na kila mmoja namjua mmoja mmoja mtaani kwangu. Huyu mama hana uwezo wote. Mwanasheria wa manispaa ya Shinyanga Doris Dario na wakili wa serikali mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Elia Atanasi wamesema kampeni hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Zimefikiwa. Kwa atakuja mpima, atazikuwa bikoni zako kesho, atakuonyesha. Lakini endapo utatokea usumbufu, huo muda ameambiwa bomoe hajatoa vitu vyake, unaruhusiwa kwenda kutafuta dalali yeyote wa mahakama akaja akavunja. Na akivunja zinakuwa gharama za yule mvamizi.
si mnanielewa. Yaani mimi ndio utaratibu. Ameshasikia ni siku tatu. Kwa maelekezo na maamuzi ya mahakama ni kwamba akabidhiwe huyu mtoto. Sawa. Kwa maana ilibidi tumsafirishe kutoka Dar es Salaam tumlete Shinyanga afike. Kwa hiyo tunaomba msimamie. Na mama ambaye ni mke wa huyu bwana mvamizi, tunaomba mfikishie hizo salamu. Mwambie kwa mujibu wa maamuzi ya mahakama ili eneo mmiliki ni huyu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi asiendelee kumsumbua huyu. Chochote atakachokifanya ni atakuwa ni anaikosea serikali. Sio tu huyu mama anamkosea serikali, kwa sababu serikali ndio imetekeleza maamuzi ya mahakama. Hitaji kusubiri mwenye nacho, sio mwenye nini, maelekezo ya mahakama akabidhiwe. Asante kwa kufuatilia taarifa hii, na mimi ni Asha Mhina, endelea kufuatilia matukio mbalimbali kutoka News Update Media.